Ya Angalia nyuma. Wakati unapandisha hizo za ukakando idoli baka, tuwa tuna alikuwa jamaa hana hii hapa hii. Kwa hivyo anashusha ilipumu lizima unakalia kwa ilipumu pale kiyo. Tuwa tu, manaki saikuwa nazo mbili. Alikuwa hana kamba ndogo. Kwa hivyo manaki alikuwa nalazimika kukushushia we kichwa. Hapo kalia pale kiyo wewe. Hapo wenda na yunga kwa hivyo. Ila kwenye kushuka nuna shuka na ile cheni. Asa hile. Hilo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo na kuumiza hivyo. Hivyo saivi tuifunga ile cheni ya pili. Ah, nimesahau kurekodi jamangu. Ah. Yaani nilikuwa na hizi nimemna rekodi kumbe nachukua picha. Bani.